Mambo yanakwenda? Ah, taratibu. Kama nilivyokupigia simu na mazungumzo na wewe toka asubuhi. Na nahisi nimechelewa kidogo. Unajua bana, mimi mambo yamenishinda kweli. Mimi masuala ya ndoa yamenishinda. Unajua kunishinda? Yaani wanawake ndani hatulii, akaliki, kila siku anatoa ili anaweka ili anatoa. Yaani hivi na wewe ndivyo mke wako anakupelekesha hivi? Wengine hawapelekeshi hivyo. Hivi wewe wewe ni mwanaume katika ya familia yako. Wewe unapelekeshwa pelekeshwa. Kwa nini ukubali kupelekeshwa? Kwa hiyo nataka useme mimi mwanamke ananizidi akili. Hey. Wakati huyo mke wako mimi nimekusikia kutongoza. Wewe. Kuni kibaraza unafanya nini asubuhi asubuhi? Jamani, nimeketi hapa tu nimeona. Napiga story rafiki yangu. Unapiga story saa hizi? Napiga story hapa na. Hizo kazi ndani za msubira na naja fanya. Hizo kazi zilikuwa tu mimi. Sasa nisikilize. Natoka. Nikirudi nikupe kila kitu tayari ndani. Vyombo vioshwe, nguo zifue, nyumba udeki. Na nikupe chakula kibisha hivyo. Natoka. Nikirudi nikupe hapa nikupe kila kitu tayari ndani. Mimi nadhania nimekuja kwa mwanaume mwenzangu kuomba ushauri. Kumbe naye mwanamke. Mwanamke yupi? Yaani wewe ndio umezidi, bora hata na mimi naweza nikakoroma tioshi vyombo. Unawasha vyombo. Vipi wewe zimo lakini? Paka nikwambie ni vyombo gani? Ninafikia. Kama unaenda kuosha vyombo, nenda. Mimi acha nirudi sokoni. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yeye nitakaa hapa. Alafu na vyombo unachofikiria? Mimi najua ni vyombo vingine. Wewe unachofikiria wewe? Akirudi. Hata akirudi kama narudi sawa, lakini siendi kuosha vyombo wewe unavyovitegemea hivyo vyombo wewe unavyovitegemea kwamba ni hivyo vyombo. Vyombo vina aina nyingi. Anaweza kuona sana kama usichanganishe na shemeji. Usichanganishe na shemeji. Kivipi labda? Akirudi. Zile na nili kabichi zetu tunaenda kuzitoa rini? Ah, muda wote tu. Zile kabichi zinakaribia kuoza, inafaa tuzitoe mapema. Na vyombo ujaosha kawaida, mimi simekwambia wewe unavyovitarajia kwamba wewe unavyo. Mimi sihusiki wala siamui ugomvi huu, nimekwambia siwezi kuhusisha hata kidogo. Make kile kipindi na kuhusisha na mtafuta wasaidiana. Ulimaliza? Ulimaliza? Ulimaliza masuala mengine. Kwani mimi mangumi yananihusu? Unasema siusiki? Tayari. Jamani, hivi mbona mwanamke mbona unanizalilisha? Yaani kweli mtu amesikiliza, sikiliza. Yaani mtu anaenda sema unakujitika meketi na rafiki yake anaongea mambo ya mbalimbali, halafu wewe unafika unamkumbukia, unamwambia kwa sikio, "Wacha hizi sijui fanya hivi." Si ungeniambia mapema tu, duka na akafanya zile kazi za kazi mali. Si kwamba unanizalilisha na wewe mwanamke. Jamaza, nimekwambia, hiyo jibu lako. Kujui wajibu wako mpaka nikwambie. Ungefanya kabla uje kukutana na rafiki yako pamoja. Jamani. Simbe ndio kwa kama. Oya. Umemaliza leo? Jambo gani na wewe?